Ndigo umeutua. Umesimama njia panda. Uko na shanga. Nganje. Leo. Maisha kutafuta kabla watafutiwa. Vipi dugu yangu? Nyumbani kumetibuka mke wangu kanuna weo kanunia kweli kweli. Haa? Vipi wana makundubai? Haa. Toka nyandu ulafiki na weo na mke wako mjogombana. Mimi leo nakupa ripoti. Kulala kwenye mzungu wanne. Zamani wakati kama tujogombana mswaki wake na wangu tunatumia. Saiva kwake naweka kule wa kwangu huko. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Tatizo lini. Hiyo rahisi sana hiyo. Sisi kiona mama litoto ameshariki. Ah, naimba pali. Kompasia, tarira tari, mama litoto, na chuluki maziwa asazi. Chuluki ya mama litoto maziwa asazi, pangungini na ndolea. Kiyona nazidisha pali na choji na magika na lia. Kusaliria mama litoto yako. Ta, asika mendebo unalaya, mendikiria ndokwala na mbia kafana. Taste of Tanzania.